Na mtazamaji wa TV Shibuka, tunakuletea ofa maridadi kabisa. Ofa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Je, una biashara yako? Ama una huduma yoyote ambayo unatamani kuitangaza mbele za watu? Tafadhali sana, wasiliana nasi. Jaba pengine una biashara yako, una duka la nguo, una duka la viatu, una saluni ya kike ama ya kiume, una yadi ya kuuza magari, una nyumba ambayo unayapangisha, labda una shamba lako unaliuza, labda au una gari yako, au una bidhaa zako wewe unatamani kuziuza, unaotamani watu wazijue, zionekane, wafahamu, ili wateja wakufate ulipo, au una car wash ya kuosha magari, pikipiki, au una chochote kile, unauza spare za pikipiki, ama unauza bajaji, labda pengine wewe ni bodaboda, au unafanya kazi ya usafirishaji, unasafirisha abiria kama Rungu Express, labda pengine una hoteli yako nzuri kabisa, unatamani watu waifahamu, wakuone unachokifanya, tunakufata ulipo. Ofa ni bure kabisa. Tunakurekodi dakika 5 biashara yako bure kabisa. Tunakutangazia kwa siku 7 mfululizo bila kulipa pesa yoyote. Gharama utakayotoa ni ya mimi kunitoa kufika kwako kwa ajili ya kukurekodi. Shilingi 100,000 tu. Bas. Alafu kukurusha tunarusha bure. Tunakurekodi bure. Tunafanya matangazo nayo bure kabisa. Haulipi chochote. Mara 4 kwa siku. Siku 7 mfululizo bila gharama yoyote. Labda pengine wewe unatamani watu wakuone mjini hapa. Una biashara yoyote lakini unatamani watu wakuone, wakufahamu. Wamfahamu mume wako ama mke wako au watoto wako. Wakufahamu chumba chako unacholala, unatamani uonekane. Tafadhali wasiliana nasi. Nakuja ulipo na tutakurekodi. Bure kabisa bila gharama yoyote. Wewe utalipia tu pesa kidogo 100,000 ya kufika kwako na kukutengenezea hilo tangazo. Tunawakaribisha sana. Usipitwe na ofa hii. Tafadhali. Tunakukaribisha Shibuka TV.